Asante sana wakulima, tuko hapa, tuko Nyandarua, tuko village inaitwa Turaga na tumekuja kupanda super napier kama mkulima bingwa. Ukiangalia utaona ya kwamba tuko na cuttings. Na hizi cuttings kwa sababu huyu mkulima alifanya order kama 1 week area, tumefanya rooting hormone, ukiangalia tayari zimeanza kuchipuka. Unaona? Mpaka zinafanya rooting. So kwa wale ambao maybe wako na shida ya establishment ya super napier, ni vizuri wajadiliane nasi kabla ya delivery, tuwe tumeagree deposit wakati tutakuja kuleta zile, utakuta ya kwamba hazina shida kumea. Na pia ukiangalia hii shamba ni tambarare kidogo, na ukiangalia mpaka kule utaona iko level zaidi. So kuna zile mitalo amekata kidogo ya kutupa maji. Lakini kuna jambo tunataka kuambia watu wa Nyandarua. Watu wa Nyandarua wamekuwa kituambia ya kwamba super napier haifanyi vizuri. Napier za kawaida hazifanyi vizuri Nyandarua. Lakini saa hii tumedhibitisha ya kwamba super napier inakuwa kila mahali ambako kuna mea, either mahindi ama foda zingine. Ukiangalia shamba hii tunapanda, tumesema ya kwamba kuna vitu zingine zimepandwa. Ukiona zile sio spinach, zile tunaita mangoes. Bado ni foda crops ambazo saa zingine zinaweza tumika kama pia chakula ya binadamu. Unaweza tumia zile matawi kutumia kama kitoweo, lakini chini utakuta ya kwamba kuna zile tuba ambazo tio tunapatia ng'ombe na pia gulue, kodoo. Na ni mzuri sana kwa sababu siko na sukari, siko na energy. So wakati mwingine ni vizuri kufanya integrated, unachanganya vitu zile unapanda. Lakini wakati hii super napier itakuwa kubwa zaidi, hazitaweza kupata nafasi ya kumea. Lakini for this time we are taking advantage of the open grounds. Lakini when super napier will grow, utakuta ya kwamba unapata haiwezi mea vitu kama mangoes. Lakini ujue ya kwamba tuko na vitu zingine kama desmodium. Tuseme kama silver desmodium. Silver desmodium ni creeping, ina creep over the napier. Na hiyo pia iko na protein mzuri sana, na pia tunajua iko na madini kama vitamini ambazo zinasaidia ng'ombe. So wakulima wenzangu, na waomba ya kwamba mjadiliane nasi mkulima bingwa solutions, na jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba tumeteremsha bei ya uzalizaji wa maziwa na ulinzi wa uchungaji, na pia katika uzalizaji wa mifugo. So karibuni sana, next time tutaonana tukiwa Nakuru. Next time tutakuwa Nakuru, lakini leo tuko Nyandarua. So karibuni sana. Number to call is 0715124053. Tuendelee na kazi.